This is what your maandamano has done me in town, guys. I was in town trying to help you fight for your rights, but see, I don't have my side mirror cover. Look at the mateke. Look at my car. Hizo ni mateke watu walikuwa napiga gari yangu. And you want the financial bill to be rejected. Angalia vile gari yangu iko sai. Look. Look. Look at how disoriented they got my car. You see? See fiti, man, look. All these scratches. See fiti, look. Nashinda kuniingilia niko na kiburi, guys. So proud, pride, whatever you can call it. Nikijenga brand, nikistruggle solo. Mlikuwa hapi maumbu wa nyinyi maskini takataka marehemu. Kitu ya mwisho nataka kuambia leo, wanaume, tafuta do. Wanawake, tafuta wanaume wenye wametafuta do. Wanaume tafuta do, wanawake tafuta wanaume wenye wako na do.